This shows. Yeze sinyi sita mriya kujuka etu muye hai. Neze ibada za hezi kubaliwa endazi. Naam. Narinjiye uharima zero ngo yuzo. Nga mjwe zime telefoninu. Umanati kanzem partaje darasa banu. Harima paji hangu. Abasa inu ngarjunji uharima lesu alayi. Eze nrongo yuzo ndazivi bufundi. Ze nrongo sita narizandi sabasa. Handani narihimidiye mnyezi mungu borilo na mu ratimizi yetumu hakheri. Mwantzi narihimidiye mungu borilo na mu ratimizi ya Ramadhani hakheri. Mnyezi mungu anze zumbeza. Mungu ono hata mtume Ibrahima. Wakati ya umbe duwa, mungu ina irumbi. Wakati mtume Ibrahima ya umbe duwa. Ya amba ukana, waruzuk ahlahu mina thamarati man amana minhum billah. Mtibrahima umbuduwa, hamba wanru waduanza Maka, waduanza Al-Kaaba, mungu ya waruzukie, haina ujo amini mungu, haamini mtume, mungu ya wanike mariziki menji, na bahati na maisha na unono. Mnyezi mungu amba, waman kafar. Nano wakufuru tena watu ni amini amju waruzuki ya tena. Sindo wa amini basa. Subhanallah. Wallahi ayayinu sa medon de friso la. I ayayinu sa medon de friso. Wafu ishe ayayi yoran. Zingenjo jarumaze sishozi. Ayayiyo. Mtume Ibrahima kaomba duwa amba rabbi. Amendini. Warzuk ahlahu mina thamarat. Man amana minhum billah. Kala waman kafar. Saumatiunhu kalilin. Mtume Ibrahim amba ya Rab. Gamuombo duwa mi mtume Ibrahim. Owanruwa johu uja apre. Waamini mungu. Waamini mitume. Wadungwe za mungu. Wadungu basi mungu waruzuki. Wavimariziki. Wanike sante. Wanike khair. Wanike bahati. Mnyezi mungu amba. Kala waman kafar. Nano wajuhu kufurute na mjua nike mariziki. Utitie lingi ya abubu mtume Ibrahim. Marziki yao ya mungu ndio juu. Utikaze limitu kande juu amini mungu. Mwenyezi Mungu amba waman kafa. Nano wajuu ni kufuru tena. Sa umatimu khalilan. Amjo wanika tena ladha na marziki ni wanike. Ya maiho mbali nendina watu harumo mro ni athabu. Sha dunia na mjo wanike marziki. Rangu tiwa umbu, tiwa beha duniani. Amjo wabe marziki. Allahu Akbar. Na mwishieze rahma za Mwenyezi Mungu. Na mwishie mfaume. Na mwishie mungu utina zimshindao. Allahu Akbar. Subhanallah. Hayuzo watukufu risari jusa yevoli. Aba sayinu ngarinjia uharimwa zila nrongo sita. Rika hanza handani rishukurie mungu. Rika hanza rimuhimidie. Mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala utina zimshindao. Rimuhimidie buyariha namo. Rawasuili harimwa omwezi unu. Washawali rafunga. Yetumu hakheri. Rafunga zetumu hakheri. Mnyezi mungu narinike zakheri. Mnyezi mungu narinike bahati njema. Mnyezi mungu narinike maisha. Shamema. Dezenrongo sita bofundi atashevo sentuir. Haina mbuna tiye sentuir bangarandi sauzila nrongo sita zambo ndeze sinye deze alama zone sau kamru hakubaliwa etumu. Ya hae haura haka jakubaliwa ya juwe eza ufanya. Fundi juse boying yawe boyingi saijua. Suala la mwandora we janjia zenrongo sita babo sarinjaru mwetemu. Vanrifikiri ukabanu mru yonswaidi bala mrasa kubalwa waziza. Kabu wanruwe nje keli, wajuna mbiya kabofu. Vanusirifikiri ukabanu yonswaidi, kamurasa swali dosuko kubaliwa. Waleza na waziza. Yungabu mru ya funga tumubu fundi mra tuka ulamba hindi ya tuka huno ya tuka fanja. Yaka uswali na ibada na Qur'ani na taraweha. Wale mru kaja kubalwa waziza. Vanrifisari rangi ukabanu zina waziza. Vanabari sari njari maimasha maraji bufundi. Kabu wanruwa fikiri ukeli. Amisira tanga bota wala juta jimu wala kabofu nikeli. Kabu wanruwa fikiri ukeli. No. Ramadhani inu wanrandi so kubali wentswaidi jusqu'à 6 mois. 6 mois. 6 mois. Mitsedeuzabo de masahaba wa mtume. Ishandro e masahaba wa mtume. Kanu yad'un Allah ba'da Ramadan 6 ashhur li qabul Ramadan. Wakaurenga simwa ikandwa saswa leidi waurenga simwa jumotomba dua na ufanyaze ndongo njoka uambiazo bana basa iwa kama ndongo tsene mrafany oui waomba dua na ufanyaze ndongo njoka uambiazo zinawa basa trois choses ile tumikubaliwa
hakaba netumu ngabo akukubaliwe ntswalidi ngabo kubaloze de jour après za heridi ngabo kubaliwao omwezi wa bili ngabo kubaliwao omwezi wa raru ngabo kubaliwao omwezi wa ne ngabo kohende omwezi wa tano omwiso simwa ye groupe ya mwiso ko kubaliwa yetumu après ya simwa ya buyisa alafu ye kesimwa ibiri ye simwa ya dunga yabo emasahaba woka ujumwa homba dua. Ya hindi ili Mungu ya waehe na mo wa wasule tumijau. Ya woyo duzumwa. Yesimwa dua Mungu akubali Ramadhani ya vira. Yesimwa dua ili Mungu ya waehe na mo ya wanike sante wa wasuli etumijau. Yani uka watidua mbilo fafatia. E Ramadhani jawa itijayi wa hundungo wa makabrini. Woka ujumuomba dua, mwawa nike sante na ibada, na njema, na unono, wakehai, ati Ramadha ni jao waenshi. Yede namna hezi khabari. Ya waba samsamne lewa, wawona hambio kandeze sinyi, iliwe lewa nro. O watuwe lewa, bofu yu mkude ujuo, ya woku tu ujuo wanrongo. Mkude ujuo, badi mkude ujuo, hene rongo mkude ujuo, sha hanti ze sinyi, nezi alama, zinuende ya hanti. Aizo na rendelezi la alama sonsi pia rezishie nzima hanzima ili mru ya elewe mwati jwa fikiru kaba nabu mrasa afunge tumu wala saa kubalua isa. No! E uonoze alama zon sita. Eka uonoze la alama zon sita. Abo alhamdulillah. Abo abaya yabaki ufanya ibada ushukuri ya Mungu uonoze la alama sita uka alhamdulillah. Ila tumia kwa alhamdulillah. Isa kubali. Angu ufanyo njema udo shukuri ya Mungu. Ika wono kabofu za alama izo rahantu ziona. Rahantu nizo. Ya abu ngebidio urengeze nrongonraru. Zinu zijoka ufumbulu wabano. Uzifanye ili Mungu ya johu kubalia. Kubalia. Wii haukanga wena simwa ya kamili. Zetumuzo kubaliwa simwa. Haukanga wena simwa. Suwa isa ukubaliwa nito hindi. Suwa ikubaliwa leo. Suwa ikubaliwa jana. Suwa deme. Suwa pre deme. Suwa ngawena yinsemeni kubaliwa. Suwa emwa. Suwa demwa. Yabo iliveze ke haraka itike ankur. Ila Ramadhani itika ya ankuru. Idohenda na utujwa na utundwa na wangali. Iliveze kubaliwa. Yabo dungedera sainu nro wishiliza barizinu. Fundi andisa enumero en. Ngarinji yao ugarimwa zikabari buwa tukufu. Tisa tihunika izwe masohaba wa mtume wa hamba. Tina hunika barongo mimi na yamba. Shamu huniku izwe masohaba wa mtume wa hamba. Nizo wakufanya. Mnyezi mungu narikubalie tumu. Mnyezi mungu narikubalie ze njima za hatu. Mnyezi mungu narikubalie ze ibada. Mnyezi mungu narikubalie mbevoni. Mnyezi mungu narikubalie unono. Mnyezi mungu narikubalie maisha mema. Mnyezi mungu narikubalie bahati njema. Mnyezi mungu narikubalie ze ibada za hatu. Sonti pia. Inna allaha ala kulli shayin qadir. Nga misuiru kade janga buwandru. Wasaze roho za hau. Wasaze ndiso klate. Bofu. Sinyangu. Wanrifikiri kama labora sara soledi. Wala sabarizisi. Isai kubaliu. Ulai lazim. Nga misuiri. C'est vrai ou c'est pas vrai? Et j'en bats vrai. Bon, funjian dit ces enrongons zimanzim. Avant que moi dis ceci, l'enrongos zela signe zivumbula. Shanga misuruka owenji wasawa mrabendi wa strube. Shehitwa. Amaraleje, ani son tete sa strube. Tji strube, tji magma, his strube. Zitwa sa strube. Au kama no wenji watsorenga kaombia mrukande zin alama za ukaikubaliwa. Da hingo duesha wandru. Yungu de ujua. Kwa timru jua alama ukazikubala ukajakubali. Oh. Wanui ni ure nga simuwa hukubaliwa. Nga wakubaliwa wa premier jour, nga wadu jour, nga wadu semu, nga wadu semu, nga wadu mwa, nga wadu mwa, nga wadu mwa, nga wadu jiska simuwa. Wanui haina nrongo mkude ujua sha hahanti zi alama za hazumra kujua. Wanui kiyama, ya ujua mungu, usikuwa hai, sha harileza zi alama. Ya mungu chukamba yuzo mkude ujua kabati alama, kabati alama. Na mchumazi fumbo tena, zili idini fumbo, zi alama. Lezila rungo mbuka hazundezila alama za kiyama bufundi. Ya wema na bonga rajua wa yekiyama. No. Ya ujua mungu. Sha. Harada fumbwa zi alama. Hamara mwe Kur'an. Hamba fakade jaa ashratuha. Mkude hamba. Hamba fakade jaa ashratuha. Hamba ze sinyi za hazo. Zija. Yesa sinyida zi. Izo mtu mende kuhilesa. Izudu wanazioni. Izudu maulama. Haizo mungu wa fumbwa ze sinyi. Haina rungu ya hedini. Giona sinyi.
ndiyo na alama basi tufikiri kabo mungu na ujui haina rungungi yona sinyi ndiyo na zi alama mungu hamba faqad jaa ashratuha zila sinyi na zila alama za hekiam zija zibenu aizo yetu umwe ibada ikubaliwa ngabo ze sinyi za hayo zibenu yeze ikidyo kubaliwa ze sinyi za hayo ngizu ye heji ngabo ze alama uke heji ya mri kubaliwa ha? We, heji ngeo na alama ndari alamandar ikamrende heji haja mronga na alamandar ike kubalo keje kubali za alamaz ngiz izo zihan so ne din haina rongongi ona ze ashrat subhanallah watukufu wa khairi na rinji uharimu zila khabari esheleye nende nzima nzima bismillahir rahmanir rahim abasayinu ngamjio nzima nzima attache vos ceinture aina mruna tie ceinture imria saulu tayari na tie barsa rinji harimu ila zone rinjo harimu zone ya heze 6 signe numero 1 funda ndisa na mwandisu. Numero 1 ndi ya mwando. Na haina alama yao. Ngejoka udungana na aya ya Qur'an. Au hadithi ya mtume Muhammad. Subhanallah. Tulia. Haina sinye njoka hunikawana. Yonesa uka yosinye uke kabuli. Uke tumu ya hui kubali. Ukabumgwa saha usamihe madhambi. Ukazenjema zikubaliwa. Ukazeduwa zikubaliwa. Haina sinye. Njoka unikayo zo sita. Haina sinye yao ngabu aya ya Qur'ani. Ijoka uranforce zikabarizo. Au hadithi ya mtume. Ijoka uranforce zikabarizo. Tuli yabu mkana baraka. Tuli yabu mkana baraka. Narandise e numero e. Bismillah. Tisanga mjiyo ila numero e. Ye numero e nda hivi bufundi. Bismillahirrahmanirrahim. E numero e nda hivi na riveze rinjie, rikema kilu, na rishie nronronro, esheleye mrati jojiharti na fijo, bofuweza wambe rishie, mrati odekonekte yende ya lale, esheleye bazen tuzunu wandu walimikate minji, wandu wali gudugudu zinji, aweheni ya kura, mkutu jubeza jarite fijoni, ya jureje ya la mapalangani ya maele, ne magudugudu ya hae, odekonekte, yende ya repose, ya limikate, ya nezeji, ya repose. Ato wakati ajuhunra mba wakati, ya jaya bulie, ya do avance, ya ishaze point 1, neze point 2. Ya avance ishiye, haya. Ya rdi avance ishiye, 2. Ya rdi avance ishiye, se normal, ekler. Kamu nzo ni kekler. Fundi, bismillah. Kamu nzo yani, mamianza ni kekler zihabari. Numero 1 enda hivi bufundi yonesau kazi alama yetumi kubaliwa ala alama tulula yesini ya mwando e alama ya mwando fatuhu abuwa bilkhair ala alabd waluku kalbi alabd bihubbillah wamukbilan ala taat وغلق أبواب المعاصي والعمل الصالح التي لم يكن يعمله قبل رمضان قال تعالى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا وعمل صالحا ثم اهتدى iyo verset numero 82 suratu tauba yabo zila khabari bo watukufu zisa ziwasiliwa iyo ndi parti numero 1 tsiweleze na yanziho harimweze livru tsisomo normal tsusome yane aya yakautia preuve zila ila alama ya mwando fundi tafsiri rishi ngamuhambi yondondondo e alama ya mwando mru ya kousante, ya koujwaka ila tumu ya hikubaliwa. Zila ibada zake zikubaliwa. Au hasa hasa mihilu ala madhambi ya tahesa maha mwezo atumu. Hasa haruwa huri no mro, basizi alama ya mwandu ndainu. Fatuhu abuwa bilkhairu. Ndike Ramadhani ho hisa, ngu mnyezi mgu haubulia milango yake. Huonoye roho yandisu hanza mungu plus. Yandisu jibiwaneza mungu plus. Enamna wakaya ava ya he Ramadhani tside namna uli ngojiwono hama husahwe njeza imani husahwe njeza kuraj husahwe njeza imani rahana ava ya he Ramadhani ye ayada ye dalili
ayat sa yino suratu toha numero 82 tuliyebone ze khabar ye preuve ya mwando ye signe ya mwando ye ukahukubaliwa ye tumu yao ye ukamgwa usamihe madhambi ukale kumelahari maghfira yani rahma ye urehemu wandu kumelahari maghfira ye usamihe wandu madhambi le kumela huisa itqu minan nar ye ura wandu huri base kangwanzo ujoka zenrongo izwe zija kabuli basi ya yesini ya mwando iketu muhisa fatuhu abuwa bilkhair. Mguye uhubuli ya milango ya khair. Watukaniyo. Mruandi so unra uzade. Uzade wa hindi ima de mwana, ima we, ima mbaba, ima mzazi. Mruandi so unra milango ya khair. Mruandi so ibuwa. Yandi so ibuwa milango ya khair. Bo mwana, alhamdulillah. Yura de mwana, alhamdulillah. Yarende uzade. Ah, bo ya rob, etumuho hisa, eza jirindi, alhamdulillah, mbabarende, alhamdulillah. Basa kadan lekoma la muha, basa la muha jawajwa, ekarbote. Abo mse urende, adede fulana rende, alhamdulillah, wajandola udahoni. Yetumatajo hisa ndola, ito aniso uja, alhamdulillah. Abo mba toja mrubume uda, Allah. Yira, alhamdulillah, ilamba hazi, yerende, tiparwa, nenida una vizite nyumba. Tiparo na visite hazi. Yerende, tiromba demandi ya. Haizo, ye alama ya mwando. Ika uyo honesa. Ukaila ibada za hauzi kubaliwa. Zahe Ramadan. Fatuhu abuwa bilkhir. Mungu ye handi sohubulia. Ye handi sahonesa sinyi. Zahiri arme mesha. Ye handi sahonesa sinyi. Alama. Zahiri uharme mesha hao. Harimo wana, awewe, awe hazi, tipia. Tindu waka boza tabu pia zitolawa. No. Aumruka na uka mwade. No, lazima uka mwade, ufe, uke mwade, uhunde mariziki. So pia, si wanade mlazimari hunde. Sha, mruone ze alama. Mugandi sobuli ya mrukheri. Alafu ndini tena, harimwe alama ya mwando yu. Angasarame parti enu. Yambi ndini, wataallukul kalbul mu'min. Alafu roho ya wala mwanadamu ya sakubali wazila ibada zahe netumu ya roho ya uswalitiwa bihubbila ya wanza Mungu haku ya ujiwona ukaha enjeza imani ya ujiwona ka inamna liyo kati hama avaya hetumu na hava sabo ya swale hili kujiwono difference ukeruhuahe ya enjeza imani ya enjeza mahaba ya enjeza nrongo za wanza dini ya Mungu kujiwono kangina kuroji haku سبحان الله وتعلق يعني وتعلق قلب العبد بحب الله نرنلب ومقبلات على الطاعات تبس يهانز وفنجان جيما ويدي أبيرا يوجهون لنا كراجيانز فنجان جيما يعني سوجي فكرية يا بابا هم جود فنجيانز وفنجان جيما يوجهون لنا كراج يا وفنجان رونجون جيما يهانز ينجز رونجوز وفنجان جيما والعمل الصالح بندابو يفنجان رونجون جيما كاو كجاك وزفنيا أفا Yeda lilinda hivi ukayo alama ya ukazi la ibada sazi kubaliwa. Ikaji hundu hasa handisu fanya zila njema, handisu njeza ila imani, handisu njeza ila kuraji, handisu buliwa zila njema. Yeda lilinda hivi, ye prove, harumi Kur'an, suratu toha. Ye verse numero 82. Miezi mga bendini, wa inni, she aya, wa inni la ghafarun. Hamba mimi Mwenyezi Mungu la ghafarun. Hamba niusamihie madhambi. Ghafar. Niupardone. Ye madhambi. Simsamihi mtu. Simkubalia zenjema yafanya. Simkubalie tumu. Simkubalie Qur'ani ya kahisoma. Simkubalia ze swadaka zahai. Simkubalie maghfirano msamaha ya utaha. Simnikaze rahma. Hamba la ghafar. Kajamba la ghafuru. La ghafar. Yani imana ghafar. Uwande upardone ya ridi ya kubali. Yo difference ghafara, hasamihi, ghafurun, mgude mwenye usamihi. Hawa samihi basi, shekambwa ghafar. Ile pardone e ile done. Ile vate pardone e ile done, ile accepte. Yandia mwa ghafar. Mguhu samihi ya kubaliza, ya ridi ya hubulie za khair. Allah. Hayu zamba, la ghafarun, haba ni usamihi. Si kubaliza njema. Si facilite ya mru. Damane, liman taba. Dole mru ya tubia, ya ntaha samaha, ibanda ya tubia hafanya, wa amana wa amila amalan saliha. Hafanya njema. Hafanya zila njema. Ya wafanya zila njema. Hakafungwe tumu. Hasome Qur'ani.
atuwaze swadaka, aswali taraweha, wakata swali witiri, wakata fanya jao. Yabo, yu alama ukana hasa hakubaliwa. No, Mwenyezi Mungu amba, thumma hatada. Banda ho ngujiwono handi soenjeza ila imani na uendelea. Zila njema nguono katimbulia, sandi so mwenjeza ila imani, ne kuruaji, ne mahaba, ne zakhiri, itada. Eka usa uono iyo, iyo nda ila purevu kamungwa sahau kubali. Thumma hatada. Allah, Allahu Akbar. Abo sa uono ila purevu. Uka zila wafanya na zila ibada, ranzi huono. Itada. Ata wajozitimizi, huono hunja kuraji zaidi ya imani. Huono hunja mahaba plus ya ila dini. Huono mungu andiso ubuli ya nrongo za kheri. Huono ya ruhu wako yiswaliti wana zila nrongo. Wandiso jibi wana ila dini. Plus, kutia ma avahe Ramadhani. Ngono difference, ukabofu avahe Ramadhani. Imani yangu ikajao. Shaba na swalaidi, kumono imani yangu yanjeza. Gamono nga mina hamu hakune dini. Gamono nga mina furahane dini. Gamono nga mungu gejiwa dini. Gamono nga mungu nga zinji mungu andiso nibulia. Muno si nyingu fundi. Basi ya wendini, yode ila alama. Ya heila aya, ya suratu toa. Yode sinyo numero. Bismillah. Narinjo harimwe sinyo numero 2. Esheleye, mratu jonta fijoni. Wafu beza, kabatiza ubeza. Yajomba beza, nato deconnecte, yende ya repose, ya towe hasara, ya himikata gudugudu, nezefuta, ya towe hasara, neze chai, hatu wakata juka libro, ya jabu le video, ya do avance, ya puwe, ya ishia, ya rdi avance, ya avance.